haleluya bwana yesu asifiwe wapendwa watasamaji majina yangu ninaitwa mchungaji jendros raemba natoka kenya katika kaunti ya tranzoa leo hii nimetunukiwa nafasi hii kuwaletea neno la mungu ambalo mungu amenipa ili nikanene pamoja nanyi leo hii neno la mungu linatoka katika kitabu cha nehemaya mlango ni wa 4 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka nne biblia inasema ya kwamba lakini ikawa sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiuchenga ukuta akakadhabika akaingiwa na uchungu sana haka wa dihaki, wayahudi akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la samaria akisema wayahudi hawa wanyonge watafanyaje je, je wataifanyisia poma watatoa dhabihu au wata, eh, watamaliza katika siku moja je eh, watayafufua mawe katika chungu hizi sakifusi kifusi nayo yametekelezwa katika moto basi topia mwamoni alikuwa karibu naye akasema hata hiki wanachokichenga eh, angepanda mbweha angeupomoa ange ukuta wao wa mawe ine sikia e mungu wetu maana tunadharauliwa ukawarudishie mashudumu yao juu ya vijwa vyao ukawatoe watekwe katika inji ya uhamisho na bwana alibariki neno lake ninataka nishukuru mungu kwa sababu ya mambo haya ambayo amenipa siku ya leo kumbuka ya kwamba ninaongelea watu wawili mmoja alikuwa anaitwa sanpalati na mwingine alikuwa anaitwa topia hawa watu walikuwa wanadamu kama wewe maumbile kama wewe lakini jambo ambalo likosa ndani mwao ni kwamba hawakuwa na hekima walikuwa wamechaa chuki na wifu hawa watu baada ya kunena mambo mazuri wakati ukuta wa mungu ulikuwa unachengwa walianza kunena uovu walianza kuwafunja ku, watu hawa moyo lakini kumbuka ya kwamba watu hawa hawakutiwa shaka na mashaka bali waliendelea kuchenga ukuta ukaendelea hawa watu wakaendelea kuchomwa mioyo zao biblia inasema ya kwamba wakati topia akasema topia ya kwamba hata ukuta huu mbwea ingepandia ingeanguka ninataka kukwambia siku ya leo wewe ambaye umekaliwa na roho ya sanbalati wakati utakataa hiyo roho ya topia na sanbalati ndiposa maisha yako itaendelea ndiposa biashara yako itaendelea maana chuki na wivu haitakupeleka mahali machifuno na madharau hakuna mahali unaenda mpendwa ila tu ni kukeuka na kusiacha njia zako mbaya na kukeuka na kumrejea mungu naye bwana ataachilia baraka zijaji yako tasoma Sanbalati amekalia katika biashara yako wakati utakataa hiyo moyo wa sanbalati biashara yako itabanuliwa angalia San na Tobia wanapoingia katika ndoa yako ninajua nyumba yako itayumba yumba amani itakosa mahala pale maana Sanbalati ninajua roho yake ni roho ya kuua na kuharibu roho ya sanbalati itasababisha biashara yako isiendelee roho ya sanbalati itafanya ndoha yako isiendelee roho ya sanbalati itafanya hata huduma wako uyumbayumba kwa sababu sanbalati yuko barapare sanbalati leo hata ako katika nyumba ya mungu sanbalati anaharibu hata kazi ya mungu sanbalati ameharibu hata ndoa nyingi sanbalati na vitina na chuki ameharibu hata mapoma za watu anasababisha watoto wetu wanakosa kubarikiwa sanbalati huyu anaweza kusababisha na hata waume zetu wasibarikiwe wacha nikwambie mpendo mtazamaji ya kwamba kile utakachokifanya ni kushuka na kutetemeka mbele za bwana watu hawa walishuka watu hawa walinyenyekea wakamwambia bwana hii shutumu ambayo tunashutumiwa rejeshea watu hawa katika vijwa vyao wakati utakubali kukeuka na kusiacha njia zako mbaya bwana anaenda kuamuru ukuta wa baraka ukachengwe katika mji wako bwana ataenda kuamuru ukuta wa mafanikio ukachengwe katika mji wako wakati wachawi watainuka ukuta utasuia watu hawa watafikia baraka zako wakati maadui watainuka wakati wanakukujia na vita ninataka kukwambia ya kwamba mambo haya yatakupata mwana bwana, bwana ataamuru kuta uchangwe na maisha yako itaendelea haleluya bwana yesu asifiwe Biblia inaendelea kusema Biblia inaendelea kusema hapa ya kwamba hawa wayauti wakasema sikia e Mungu wetu maana tunadharauliwa ukawarudishie mashudumu yao juu ya vichwa vyao watu hawa hawakung'ang'ana watafute wakanga na wachawi kile walichokifanya waliinua mikono yao mbele za bwana waliinua macho yao mbele za bwana wakamwambia bwana sikiliza mambo haya yote tunayoshutumiwa mashudumu ambayo tunashutumiwa majina ambayo tumeitwa ya aibu, tunaomba ya kwamba leo hii mesa ikapinduliwe na hii shudumu ikae katika vichwa vyao jameni wakati utainua macho yako mbele za bwana bwana anaenda kuwaangamizwa maadui mbele zako bwana anaenda kuwapika upofu maadui mbele zako bwana anaenda kuweka utawazi na kisa kuu mbele ya maadui zako na maisha yako itaendelea kwa hivyo kile utafanya ni kushuka na kutetemeka mbele za bwana kubali kutii sauti ya bwana kubali kutembea katika utakatifu wa mungu kubali maneno ya vinywa vyenu vikaongoswa na neno la mungu maana mbele kuna baraka bwana akubariki wakati unachianda kufungua macho yako ya kiroho utasame mbele uangalie yele mambo mazuri ambayo bwana anaanda kwa ajili yako Na ninaamini utabarikiwa nataka kuomba na wewe mpendwa mtasamaji katika jina la yesu mtakatifu wa watakatifu bwana wa majeshi mungulie umba pingu na inji wewe ni mwaminifu kwa wale wakungocao Wewe ni mwaminifu kwa wale wanaoti yako

ndoha zao zinaenda kupona na ajili ya baraka juu ya maisha yao wafungue na hata ukawaweke huru wape kibali na neema itokayo juu mbinguni wacha wingu la utukufu likasingira watu wako katika jina la yesu kristu baba asande kwa sababu ya yule mama asande kwa sababu yayule mzee asande kwa sababu ya yule kijana asande kwa sababu ya yule mtoto ambao leo hii amelazwa katika ki, ki, kitanda chake bwana wengine wako hospitalini. nyosha mkono wako ukawakuze haleluya bwana asifiwe sana Amen. ninataka nishukuru mungu kwa sababu ya wa washirika wa, wa siku ya leo hakika wamenitia moyo akiwamo dada wetu lusi amekuwa wabaraka

naacibu maombi yako na ninajua ndoto yako mwaka huu inaenda kutimia bwana anaenda kuchibu maombi yako na anaenda kukufanikisha kwa hivyo usiokope watu wanasema nini sikiliza jehova anasema nini na kazi ya mungu wacha ikaendelee na bwana awabariki sana mnapoendelea kusimama pamoja nami bwana awatende mema